Macho yote sasa yameelekezwa katika ukumbi wa Seneka katika kaunti ya Bonchari, ambapo shughuli ya kujumlisha kura zilizopigwa inatarajiwa kuanza wakati wowote ule. Mwanahabari wetu Crispin Otieno amekita kambi huko Bonchari na anatupa taswira ya mambo yalivyokuwa hii leo. Licha ya shughuli ya kupiga kura kuendelea bila vurugu katika maeneo mengi ya kupigia kura na foleni ndefu za wapiga kura kushuhudiwa katika kituo cha kupigia kura cha Nyabiobo, hali ilikuwa tete. Maafisa wa usalama wakikamata watu kadhaa waliokiuka sheria za uchaguzi huo. My friend, I have voted here. Mimi mwenyewe na wameshikwa hapa. Mheshimiwa, be responsible. Be responsible. Is this your campaign material? Don't bribe voters here. We are here to protect ODM votes. We are here to protect ODM votes. Hawa ni watu wako. Na umewekwa pingu. Tuko na watu kadhaa ambaye walikuwa wanapatiana pesa, na sitasema ni chama gani, na pesa tuko nazo. Na wale suspects walipatiwa pesa jana na hata leo. So already anytime watakuwa wamepelekwa kotini by leo. Juhudi za polisi kushika doria katika maeneo ya kupiga kura zikikosa kuwazuia baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa ODM na UDA kulalamikia kudhulumiwa. We really experienced a lot of harassment from the police, especially on the allies or friends who are supporting Mama Teresa Bitutu. I'm requesting the government of Kenya to be kind, mostly to me, because I'm out, because of my husband died. That's why I came out to defend the seat. Shughuli ya kuhesabu kura ikiendelea, wenyeji wana matumaini ya kupata kiongozi atakayewafaa. Furaha yangu ni kubwa sababu tunataka kufanya mabadiliko katika kiti cha ubunge. Na ndio nimeamua pamoja na familia yangu kijiji mzima tumekuja hapa ili tuweze kuhakikisha tumepiga kura kwa amani, hatutaki furugu yoyote. Baada ya wenyeji wa Bonchari kujitokeza mapema leo kuchagua kiongozi wao, macho yote sasa yatakuwa yakielekezwa katika ukumbi huu ambapo shughuli ya kujumuishwa kwa kura utakuwa ukiendelea usiku kucha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Bonchari, kaunti ya Kisii.